tell you, in the kingdom of God, there is nothing like ikue ama hapana, ikue ikue. Kwa sababu Mungu akikuumba wewe, amekuumba wewe ufanyike mshindi. Yes. Mungu hajakuumba wewe ufanyike mshindwa, amekuumba ufanyike mshindi. Kwa sababu ya neema iliyo katika damu ya Yesu na nguvu zilizo katika jina lililo juu ya majina mengine yote, jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia katika Danieli 2:22 that he revealed deep things, things of the secret. He knoweth what is hidden in the dark, and the light dwelleth in him. Yes. Kama Mungu anatufichulia vitu ambavyo ni vya siri sana na vimejificha, hata kitu ambacho kimejificha katika giza yeye anakitambua. Biblia inasema ya kwamba na mwangaza na nuru iko ndani mwake. Yes. Nuru inaishi ndani mwa Mungu. Yes. Sasa leo nataka tuchukue fursa tumwambie Mungu, vitu vyote vilivyofichika kwa macho ya kawaida, Mungu akaviweke wazi katika macho yetu katika jina la Yesu Kristo. Na chochote ambacho ni kinyume kitakapofichuliwa mbele ya macho yetu, Mungu akatushindanie katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God. My Father and my God. I take this moment. I take this moment. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May you reveal. May you reveal every deep thing. Every deep thing that is hidden. That is hidden from my normal sight. From my normal sight. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Anything. Anything hidden in the darkness. Hidden in the darkness. May it be brought to light. May it be brought to light. By the light of the kingdom by of God. By the light of the kingdom of God. In the name of Jesus. Anything that has been fighting against me through the darkness, let it be brought to light and let it be defeated by the power of the Holy Ghost in the name of Jesus. I declare by the name of Jesus, if my name, if my resources, if my blessings have been hidden in the darkness, I release them by the light of God, in the name of Jesus. My Father and my God, you say in your word, in the book of Luke, chapter 10 and verse 19, behold, you have given unto me power to tread upon serpents and scorpions, and nothing shall harm me. In the name of Jesus, I take power and authority vested in the name of Jesus. I trample upon any snake, any scorpion, any evil that was raised against me. In the name of Jesus, I declare by the authority of the name of Jesus, any altar bearing my name for evil purposes, wherever you are, scatter now, scatter now, scatter now, lose my life, lose my family, lose my children, lose my husband, lose my wife, lose my ministry, in the name of Jesus. Any evil thought bearing my image or my picture bearing the names of my children bearing my name bearing my ministry in the name of Jesus you evil thought, wherever you are, I scatter you I break you in the name of Jesus I lose my life from any chain and captivity of the enemy, in the name of Jesus. Every finance, every resource ordained for my life, wherever you are, I lose you from the chains of the enemy, in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God.
My Father and my God, my Father and my God, you say in your word, in the book of Ephesians, chapter 6 and verse 10, that I should put on the whole armor of my salvation, that I may be able to stand against the wiles of the enemy. Today I take the armor of God of my salvation. I put it on. I stand against evil beings, evil doers, witch doctors, sorcerers, diviners, in the name of Jesus. I break them by the sword of the Spirit, in the name of Jesus. I subdue any attack raised against me by the power of the Holy Ghost, in the name of Jesus. I pray by the power of God, any force rising against me, be defeated by the power of God, in the name of Jesus. Any spirit, any evil raised against me, in the name of Jesus, be defeated now. Any power, any ruler of darkness of this world against my life, be defeated now, in the name of Jesus Christ. I want to hear you people pray with the voice of the, you know that voice, the wife beating voice. You know that voice. Unajuaga hiyo sauti yenye unatoaga usiku wa manane wakati umekasirikia mtu. I want to hear that voice. Come on. You cannot be addressing the kingdom that is against you. Na unasema, because you go general Yesu. If there's one person who blesses my heart, Shosho, if you see her when she enters, when she prays, when she scatters, you know she's fighting for the battle of her life until she makes it. Yes. Sasa wewe unajifanya mgwana. Umetoshana na hiyo hali sana nikuache ukae tu hivyo. Niache kukusumbua nikikwambia wewe urudie chenye nasema. Eh? Umetosheka sana. Una feel umefika, uko poa. You're so much used for the to the trouble that faces you, mpaka unasema hii hali yangu ni ya kawaida tu, umeizoea. Mimi nakasirika sana nikiona watu wa Mungu wanacheza na maisha yao. You know you're not playing with my life, you're playing with your own life. If you did not know. Yes. And these kinds of prayers are the prayers that would unlock things for your life. Tell your neighbor, I'm taking charge for my life. For my life. I will not allow the devil to torment me again. Aki ungejua unabeba nani ndani yako. The King of Kings. Mm-hmm. The Lion of the tribe of Judah. Mm-hmm. The Chief General Commander of the Armed Forces of Heaven. If you knew who you are carrying, the Bible says, greater is he who is in you than he who is in the world. Kwa nini shetani ya kufinyilie mpaka unakaa unamuogopa, ogopa tu? Oh my goodness. And the Bible says, there is no other name under heaven by which we might be saved. Yes. Na Biblia ikatuliza swali, tutawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu? Tutapona aje? Acha kuzoea hiyo hali bwana. Tell your neighbor today by fire, by force, I am breaking through. And my life is taking shape. It's taking in the name of Jesus. My Father, my God, say in your word, in the book of James, chapter 4, and verse 7, that I should submit myself unto you, and resist the devil, and he will flee from me. Today, in the name of Jesus, I resist every work of the devil, in the name of Jesus. Any work of the devil against my finances.
planted against my life. I pluck you out. I uproot you by the fire of the Holy Ghost. In the name of Jesus, be uprooted. Be uprooted. Be uprooted. In the name of Jesus, I submit myself unto Jesus, that the devil will flee from me. In the name of Jesus. My Father and my God, my Father and my God, you say in your word, you say in your word, in the book of Obadiah, chapter 1 and verse 7, but upon Mount Zion shall be deliverance. Today, I declare by the name of Jesus, deliverance for my life, deliverance for my finances, deliverance for my family. Upon this mountain, I receive deliverance. Upon this mountain, I receive deliverance. Upon this mountain of valleys of grace, I receive deliverance from poverty, from sicknesses, from diseases, in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. My Father and my God, by the authority vested in the name of Jesus, he who has made a pit and digged it, that I may fall into it, may they fall into it in the name of Jesus. Whosoever has put a snare in the pathway of my progress, may there be a snare in their own snare. In the name of Jesus, any arrow fired in my direction to bring me sickness, to bring me poverty, to bring me diseases, right now I arrest every arrow fired against me. I send it back to sender in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. My Father and my God, my Father and my God, you say in your word, you say in the book of Job, chapter 5 and verse 12, you disappoint the devices of the crafty, so that their hands cannot perform their enterprise. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every enterprise of the crafty against my life, may they be disappointed. In the name of Jesus. Every hand of the evil one, every hand of the wicked one, every enterprise they are raising against my livelihood, against my progress, right now, in the name of Jesus, be disappointed, be scattered, be scattered, in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Mungu wangu baba yangu, Mungu wangu baba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninaingia katika ulimwengu wa roho, ninatangaza, ninatangaza kila nguvu, kila nguvu ya kipepo, ya kipepo, ya kichawi, ya kishirikina, iliyoinuliwa kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na kufanikiwa kwangu, popote ilipo, popote imejificha, katika jina la Yesu, niachilie sasa, inaifarakanisha hizo nguvu za kipepo, zikaishiwe nguvu, zikaishiwe nguvu kwa moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza juu ya maisha yangu na maisha ya watoto wangu ya kwamba hakuna chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu kitakacho faulu kinyume na mimi, kinyume na familia yangu, katika jina la Yesu, sawa sawa na maandiko, neno lako
yako Mungu. Isaiah 54:17. Hakuna silaha itakayoumbwa kinyume na maisha yangu itakayofaulu, na kila ulimi unaoinuka kinyume nami ninatangaza ukanyamazishwe katika jina la Yesu. Kwa hivyo kila silaha, kila mshale, kila mkuki ulioinuliwa kinyume na mimi, popote ilipo, popote inapotokea, ninaifarakanisha kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, hautafaulu kinyume na maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote, roho yoyote ya ufukara, ya ufukara, popote inapotokea, popote inapotokea, ikitafuta maisha yangu, ikitafuta maisha yangu, ninaitangazia, ninaitangazia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shika moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka, asilia maisha yangu, asilia maisha yangu, asilia maisha yangu. Wewe pepo wa ufukara na umasikini, ninakutangazia katika jina la Yesu, asilia maisha yangu, asilia maisha yangu kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa, niachilie katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza, ninatangaza katika anga ya roho, katika anga ya roho na kimwili, na kimwili, nuru ya nyota yangu, nuru ya nyota yangu, anza kuangaza, anza kuangaza, anza kuangaza, anza kuangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu, kila nguvu, uwezo na mamlaka wa giza ulio kinyume na kuangaza kwa nyota yangu, ninakutangazia ewe nguvu ya giza, popote ulipo, popote unapotokea, popote umejificha, katika jina la Yesu, chomeka, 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 asilia nyota yangu ikaweze kuangaza katika jina la Yesu Kristo. Maroho wa kichawi, maroho ya kichawi, ushirikina, ushirikina, inayoinuliwa, inayoinuliwa kwenye anga ya roho, kwenye anga ya roho, wakitaka kuteka, wakitaka kuteka nyara nyota yangu, nyara nyota yangu, ninawatangazia, ninawatangazia sasa hivi, sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, shika moto, shika moto wa Roho Mtakatifu, chomeka, chomeka, teketea, wherever you are, wherever you are, you spirit of evil, you spirit of evil, fighting my life, fighting my life, fighting my progress, fighting my in progress, in the name of Jesus, in the name of Jesus, lose your hold, lose your hold, lose my life, lose my life, lose my resources, lose my resources, lose the health, lose the health of my children, of my children, in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Maisha yetu yanawekwa huru kutokana
na nguvu za kutufinyilia na kutu gandamiza. Katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya magonjwa. Magonjwa ya aina yoyote ile. Ninaitangazia. Katika jina la Yesu. Ikiwa umejificha mwilini mwako. Ondoka sasa. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ondoka sasa. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ondoka sasa. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kifua kikuu. Magonjwa ya ulcers. Magonjwa ya asthma. Magonjwa ya shida ya macho. Magonjwa ya akili. Magonjwa ya ngozi. Magonjwa ya cervical cancer. Magonjwa ya diabetes. Magonjwa ya rhinitis. Ninaitangazia katika jina la Yesu. Ishiwa nguvu. Nyauka toka mwilini mwako. Nyauka toka kwa watoto wako. Katika jina la Yesu. Ninatangaza msako wa Roho Mtakatifu. Kupitia moto wa Roho Mtakatifu. Popote mmejificha. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Ondoka mwilini mwangu. Ondoka kwa familia yangu. Ondoka kwa watoto wangu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya kunigandamiza kwa afya yangu, kwa biashara yangu, kwa familia yangu, ninakutangazia wewe roho mchafu, popote ulipo, popote unapotokea, katika jina la Yesu. Shika moto wa Roho Mtakatifu. Chomeka, chomeka. Anayetoka kwa ukoo niliozaliwa. Ananisumbua mjini. Ninakutangazia. Wewe roho. Wa ufukara. Wa ukoo. Katika jina la Yesu. Shika moto. Shika moto. Wa Roho Mtakatifu. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Chomeka sasa. Achilia maisha yangu. Achilia biashara yangu. Achilia huduma yangu. Achilia kufanikiwa kwangu. Katika jina la Yesu Kristo. Any spirit. Any spirit. Of discouragement. Of discouragement. And despair. And despair. Wherever you come from. Wherever you come from. I arrest you now. I arrest you now. By the fire of the Holy Ghost. By the fire of the Holy Ghost. Catch fire. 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 Be defeated now. Be defeated now. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. In the name of Jesus. Christ, the Son of the Living God. The Son of the Living God. If there is anything that hurts my heart, come up with a kitu chochote umiza moyo wangu. Sana ni kuona watoto wa Mungu wamejitolea, wanamtafuta Mungu na bado wanataabika. Hiyo kitu huumiza moyo wangu sana, lakini nikagundua kitu kimoja. Biblia ikituambia kwamba tujifike silaha ya wokovu ili tuweze kusimama.
vita vya maisha yetu mpaka tuvishinde. Yes. Tusiwahi ruhusu hata siku moja ibilisi na cohorts wake wakuje kutufinyilia. Yes. Tuko na uwezo na mamlaka kupitia jina la Yesu. And this is why I tell the children of God, anytime, everywhere, wherever you are, take position, take authority, know who you are. Don't lose your position in the kingdom because of the wiles of the enemy, because of the wiles of whatever is happening in the world. I mean, you have authority. The Bible says, let the weak say I'm strong. Let the poor say I'm rich. The moment you confess, it becomes a reality. It might not be seen now, but it will happen because you've already confessed it. Whatever you confess, you possess. The Bible says in the book of Proverbs 23:7, as a man thinks, so is he. If you think you are poor, you will be poor. If you think you are rich, by the grace of God, your thoughts will emanate from your mouth. You will say, I'm rich, even though my situation is like this, but I am rich. Even though I am sick, but I am healthy, I will come out of this bed. I will come out of this situation. I will walk on strong. I will become victorious. I am victorious. No matter what is facing me, I will make it. My children will be blessed. My children will make it. What you think you become, what you confess you possess, and every vision that you have attracts the provision of God. If your vision is minute, God will come to you in a minute way. I've always said so many times, God works in one way, in so many ways. The way you believe him is the way he will come to you. If you believe that he will come through for you because of the debt you have, he will come through and you will pay that debt. Yes. If you believe that he will come through, that you are sick, and he will come through and you will receive healing, it will happen. I remember a story. I came across a story of a mother. She had three children. One was 2 years and the other one was 4 years and the other one was 6 years. And they were playing in the compound. And they had a swimming pool in the backyard of their home. And the mother thought, since the other elder ones are here, let me leave the smaller one here. They will take care of the smaller one. She ran to take a shower. The other ones got busy playing. They forgot the two-year-old who went into the pool. And she drowned for 15 minutes, staying underwater. She passed out. When the mother came from the bathroom going into the backyard, she finds two children. One is missing. Looking into the pool, her child is in the water. She jumps into the water. She says, my father, my child will not die. Even though she is not breathing, I believe she is living. And she took her car and ran to the hospital. And when she went to the hospital, because of confessing victory and life for her child, the doctors looked at her, they looked at the child, she was already pale, no heartbeat. Yes. They told her, if she survives, it will be by the grace of God. So they connected the child to machines and everything, and everything, and everything. They tried everything they could, and then they resuscitated the child. They took those machines that you use to resuscitate a person who's not breathing, and they put some shock into the little one. Na huyo mtoto akashtuka, roho ikaanza kupiga. Lakini hazungumzi, hafanyi nini. Madaktari walipoona moyo unapiga, wakaambia mama yake, hii ni muujiza ya Mungu. Yes. Whatever you confess, you possess. The child was in ICU for 3 weeks. After 3 weeks, she couldn't talk. She couldn't move. She couldn't do anything. Yes. Feeding through pipes. Then she said, God, you gave me this child, and this child will live to declare your greatness in the land of the living. She kept confessing it. And then she reads across some things, and she finds a certain university doing a certain experiment on oxygen. And she says, I will take my child there. I am giving her for experimentation to the glory of God, because I believe she will live. Yes. And so the child is put onto
pure oxygen. She breathes in pure oxygen for the next 2 weeks. After 2 weeks, the child moves her hand. The child moves her feet. She's taken off the pure oxygen and she can breathe by herself freely. And she goes back home. After 6 months, the child is walking, jumping, dancing around like every other person. I am telling you, if you want anything in life, use your mouth well. By the authority of the name of Jesus, you will receive it. It will become a reality. It doesn't matter how big or how small you think it is. Anything you want, it is given at your disposal when you stand right with God and you confess His word positively. I mean, God is positive. It doesn't matter what we are going through. Yes, the economy is telling us otherwise. Mm-hmm. But what is the treasury of heaven saying? Mm-hmm. We come from a kingdom of gold and silver. Yes. My Father and my God. My Father and my God. Today, in the name of Jesus, I declare every spirit of defeat, move away from my life. In the name of Jesus, I confess victory. I confess life. I confess prosperity. In the name of Jesus, my children, they will be blessed. My children, they will be the head in school. In the name of Jesus, my family will become prosperous. In the name of Jesus, my business will thrive, will flourish, will prosper. In the name of Jesus, my health will be sustained divinely by the hand of God over my life. In the name of Jesus, I declare salvation unto every member of my family. In the name of Jesus Christ, the Son of the Living God, I declare a shield of protection upon my life, upon my family, upon my finances, upon my business, upon my home. In the name of Jesus, everything that I desire from God is becoming a reality in the land of the living. In the name of Jesus, we confess by the name of Jesus. From today, palace of grace and power, revival ministry is touching the world in the name of Jesus. Today, we confess palace of grace is expanding in the land of Nairobi in the name of Jesus Christ, Son of the Living God. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Lord. I want you to take a moment of your mouth. Yes. Thank God for His doing in your life. Thank God for encouraging you. Thank God. Just open up your mouth and welcome. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we bless you and worship you because of God. Thank you this evening for encouraging me, my Father, for turning our eyes around. Thank you for the business that you have had. Thank you for touching our families. Thank you for your vision and release. Thank you for touching our lives, especially in the mighty name of Christ. Bless you and worship you because you are God, my Father. We don't take it for granted, my Father, but we react to it in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. We pray, trusting and believing in Jesus' mighty name. Amen. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Watosha, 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 watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu. Father, in the mighty name of Jesus Christ, it's yet another time, my Father, my glory. We want to share the word of God, my Father, manifestation. May this word become flesh in our lives, my Father, manifestation. My Father, don't only use me as a vessel, use me as an oracle of the Almighty God. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray, trusting and believing in Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Now I'm about to begin when you zoom up of Mazuri. In Jesus' mighty name, praise the name of the Lord. Amen. My name is still Bishop Peter Hunja, and I'm a Christian.
Kristo ni mwokozi katika maisha yangu. Sijabadilisha jina, praise the name of the Lord. Amen. Na yeye pia hajabadilika, praise the name of the Lord. Amen. Bado anatenda, bado anaponya, bado anafungua, bado anabariki, bado anasimamisha, praise the name of the Lord. Mwandani ya roho osho. Bado ni Mungu na bado yuko kwenye cha ufalme. Praise the name of the Lord. He was, he is, and he still is, and will forever be. Praise the name of the Lord. Shangwe na vigelekele kwa mwana Yesu. Praise the name of the Lord. Number two. Number patibiti. Praise the name of the Lord. Amen. The title to my sermon today, praise the name of the Lord. Amen. The commanding results. Praise the name of the Lord. Amen. Tell somebody commanding results. Commanding results. Hallelujah. Amen. Ku command results ni kufanya nini? Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Some other days tumeongelea kuhusu commanding your day. Ukiamka venye unafaa kunenea siku yako, praise the name of the Lord. Uitabirie, uambie Mungu atawale, uambie hiyo siku ikufavor, praise the name of the Lord. Amen. But today, praise the name of the Lord, there is a way we can command results, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe, praise the name of the Lord. Amen. Kama hukuwa na matunda, kuanza kuwa na matunda. Praise the name of, and trust me, this fasting will change the atmosphere in Palace of Grace completely. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. If you are alive from where you are, praise the name of the Lord. When you are in Germany, when you are in Tanzania, when you are in Uganda, when you are in South Africa, when you are in Nigeria, when you are in Nyeri, praise the name of the Lord. If you have not been viewing the other videos, kindly find a chance and listen to all of them. Praise the name of the Lord. Tumekuwa na series mzuri sana. Praise the name of the Lord. We have been talking about the mysteries of the kingdom. Praise the name of the Lord. The Bible tells us ya kwamba, alisema alatupatia funguo. Praise the name of the Lord. Na kupitia hizi funguo, whatever we will bind on earth will be bound in heaven. Praise the name of the Lord. Meaning siku bind to, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndio ujue siku bind, kuna mapepo wanafunzi watu walisikia venye Paulo na venye Paul na Yesu wanabind mapepo nao wakaenda kujaribu kubind. Praise the name of the Lord. Jua wakuwa na hizi kids zenye tunasoma, praise the name of the Lord. Something happened na baada ya kuzibind wao wenyewe wakabindiwa. Praise the name of the Lord. Na wakatandikwa viboko vizuri. Praise the name of the Lord. It's not just about binding. There are things that you should know, praise the name of the Lord, that will help you bind. Mwadhani ya rogo shu. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Tukambua the other day ya kwamba si milango zote zitafunguliwa kwa the same way. Kunayo unafunguaga una run key mara tatu, praise the name of the Lord. Kunayo unafunguaga na kanyororo, kwa hivyo ni nyororo utatoa ufungue, praise the name of the Lord. Kunayo unafunguaga na fingerprint. Kunayo unafunguaga na macho, praise the name of the Lord. Amen. Unafungua na iris, praise the name of the Lord. Amen. Doors are open differently, praise the name of the Lord. Amen. Kumanisha ulifungua mlango jana, si kumanisha unafungua leo, madhani ya rogosho. No, ikona mlango wa kitchen wasi ongadie. Am I speaking to somebody? So there are keys. They sort of make one kiongelea. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. They don't attack to do agency to command result. Praise the name of the Lord. Amen. And I know God is going to bless us in Jesus' mighty name. Praise the name of the Lord. Amen. The book of Matthew chapter 21 verses 18 says, in the morning as he was returning to the city, praise the name of the Lord, he was angry. Wakati Yesu alikuwa anarudi kwa kijiji, praise the name of the Lord. Mida ya asubuhi, praise the name of the Lord. Alikuwa na njaa sana, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mtu akiwa na njaa anafanyanga nini? Anatafutanga chakula. Praise the name of the Lord. And seeing a fig tree by the wayside, he went to it and found nothing on it but leaves only. And he said to it, may no fruit ever come from you again. And the fig tree withered at once. Praise the name of the Lord. Akiwa anarudi kwa kijiji akasikia njaa. Praise the name of the Lord. Na venye tukisikia njaa tunaenda kutafuta matunda. Praise the name of the Lord. Akaona mti green. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukiona kimti ya green kumaanisha lazima ikuwe na matunda. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati alienda hapo akafeel cheated. Praise the name of the Lord. Na hii mti ilikuwa green, Yesu hapo akaanza kwenda kwake kutafuta matunda. Praise the name of the Lord. There must have been other people wenye walikuwa wameenda kwa hiyo mti. Juu ni green kuangalia kama iko na matunda. Praise the name of the Lord. Wakati alienda, praise the name of the Lord, akaona inatumia oxygen, inatumia maji, imepandwa kwa mchanga. Hakuna kitu ambayo haitumii, praise the name of the Lord. Na hiyo mti inafaa kutumia matunda, praise the name of the Lord. Akailani. Jua ufai kuwa green hivyo. Ufai kutumia hizo vitu zote na ukose kutoa matunda. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. There are some people who are born again. Praise the name of the Lord. Wanatumia oxygen inatumwa na Kristo. Wamepandwa kwa mchanga ya Kristo wamepandwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lakini maisha yao haina matunda. Ni miti green tu. Praise the name of the Lord. But no fruit. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kuna biashara, praise the name of the Lord. Ukiangalia from the outside, it looks very good, praise the name of the Lord. It looks very lucrative, praise the name of the Lord. But ukienda uangalie kitabu ya accounts, you will be disappointed.
Praise the name of the Lord. Metu ada gira hau. Praise the name of the Lord. Haitoi matunda ata kidogo. Kuna wachungaji. Praise the name of the Lord. They look green but no fruits. Am I speaking to somebody? They are families. Praise the name of the Lord. You look at them from the outside. Praise the name and you'll admire. Praise the name of the Lord. But I'm telling you, if you ukiangalia vizuri, praise the name of the Lord. No fruits. Am I speaking to somebody? Kwa green si kumanisha ukona matunda. Am I speaking to somebody? The wakati Yesu alienda, akaona mti ni green haina matunda, akakasirika, akailani na hapo hapo ikakauka. Praise the name of the Lord. But in fact, your season, kulikuwa kunafaa kuwa na figs. Am I speaking to somebody? Kulikuwa kunafaa kuwa na matunda. And you can imagine, season hiyo matunda ikuwe wewe hauna matunda. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wadhani ya rogosho. Amen. Pigia mwenye suma kufumazuri. Praise the name of the Lord. Wale viongozi, praise the name of the Lord. Some of them, praise the name of the Lord. They look very green, praise the name of the Lord. Lakini hawana matunda, praise the name of the Lord. Wakosa kujenga barabara, wakosa kuangalia mashule, wasipoleta development, praise the name of the Lord. Tusipona matunda, tunafanya nini? Tunatuma nyumbani. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Every Christian anafaa kuwa na matunda. Si kuwa green tu. Takubwa hili, totu. Praise the name of the Lord. Takubwa mono Christ, no mono otia adora yako na otri matunda. Am I speaking to somebody? Nalikyo, nomani mekuwa nikiongelea kuhusu results. Because after this, praise the name. I'm not doing this to make anyone feel bad. I'm not doing this, praise the name of the Lord. Wana asifiwe. Despite a specific person, praise the name of the Lord. I'm doing this because after this, some of us are going to produce fruits. Yes. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Kusoma kitabu ya John chapter 15 verses 8. Inatuambia namna gani? By this my Father is glorified that you bear much fruit and so prove to be my disciples. See my journey that prove ya kwamba tuko disciples wa Yesu. Praise the name of the Lord. See kwa green itatuonyesha kwamba sisi tunafunzi wa Yesu. Praise the name of the Lord. Chenye kitaonyeshana ya kwamba you are good disciples of Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Ni our fruitfulness. Praise the name of the Lord. Tell somebody commanding results. Tell somebody we are going to produce fruits. Tell somebody. Praise the name of the Lord. Wokovu wetu utazaa matunda. Katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. You are here the other day, even your salvation should be contagious. Like you don't brought him a kamenya. Praise the name of the Lord. I know many people, many born again people who are wayward. But that woman of God, there is an extraordinary grace upon her life. I don't come to you and that is happy. That you are raising Kaipo Kamaja. Praise the name of the Lord. The way she carries herself, the way she talks, praise the name of the Lord. The way she dresses, that woman lets me go and walk. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mungu haglorify yangu na majani. Hata ikuwe mengi aje, hata mbikuwe na majani mingi aje. Kama haina matunda, God will never be glorified. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of God. Onato ikuwe branches nigiatia. Kama hazina matunda, God will not be glorified. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name. Nipate watoto 15. Praise the name of the Lord. Ona dunia tuwebi. Am I speaking to somebody? Bwana asifiwe. In fact, watu watakuwa successful, kukuwa na madaktari, kukuwa na maengineer, kukuwa na mawakili watu wataniangalia waambie, inamishia huyo mwanaume. He is not only a father, praise the name of the Lord. He is a father and a half, praise the name of the Lord. But if they look at them, praise the name of the Lord, waone kufidika, ni watoto tu unaleta, praise the name of the Lord. Lakini maisha yao haina fruitfulness, praise the name of the Lord. Amen. People will curse me. Not only stupidity. Watona mtu wajui kujipaka. Am I speaking to somebody? The fruitfulness of these kids, praise the name of the Lord. Ndio itaonyeshana, praise the name of the Lord. Ya kwamba niliwalea vizuri. Am I speaking to somebody? Yes. Hallelujah. Amen. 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 Kwa kuona, wana family. Ukiona familia, praise the name of the Lord. Familia ambayo inatoka madaktari. Familia ambayo inatoka maengineer, praise the name of the Lord. Tuwasha simu before tushughulikiwe. Tuwasha simu before tuenda shughulikiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Light your phones. Light your phones. Light your phones. Inamisha chini. Yeah. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Kongo ona mtu mia, ulelete siya na nyanya. Na shio na ingatui kama daktari. Watu wanakwesa. Wacha kusema ni Yesu wako my friend. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna moja memuma kichwa. Praise the name of the Lord. Ado kwa mwambia arudi kwa drawing board alizi kubali. Jua veja menosho na kamoja. Praise the name of the Lord. There must be something that she knows that many people don't know. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Amen. Amen. Tupigia mwenye zuma kofu mazuri.
Praise the name of the Lord. Amen. It is written that he that began the good work in us will see it to completion. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. In the life of any Christian, eventually, lazima kuwe na matunda. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I'm not promising you that hapa katikati, bado itakuwa rahisi. Praise the name of the Lord. But eventually, there must be some fruit. Lazima watu angalie waone ndio si mingi lakini kuna matunda. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Psalms 1:1 says, blessed is the man who walks not in the counsel of the wicked, nor stands in the way of the sinners, nor sits in the seat of scoffers. Praise the name of the Lord. Amen. He's like a tree planted by the streams of water that yields its fruit in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers. Praise the name of the Lord. Amen. God has if you will. Amen. Ati kubarikiwa, ni unia nakanga. Praise the name of the Lord. See, sikuwa vikawa nyo wana konsideriwa kuwa wicked. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Bwana asifiwe. Amen. Kwena ato, atei, itana ye now. Praise the name of the Lord. And there is something that we have been told about this man. Praise the name of the Lord. An account imepandwa by the streams of water. Praise the name of the Lord. Yes. Bwana asifiwe. Miti natuanga maji kutoka juu. Praise the name of the Lord. Lakini huu mti ni special. Praise the name of the Lord. Inatuanga maji kutoka na chini. Am I speaking to somebody? Yes. Na ukiona stream ya maji, ukiona pali na toa maji kwa mto, praise the name of the Lord. Ni kumaanisha hakuna upungufu, praise the name of the Lord. Yes. Amkaribu na supplier chenye anahitaji. Praise the name of the Lord. Yes. There is a way you will live, praise the name of the Lord. Yes. And you will attract prosperity. Yes. Hapo mwisho tumeboya kwamba. And finally, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Majani yake inakuanga green, praise the name of the Lord. Na finally he prospers, praise the name of the Lord. Si majani tu kuwa green, kuna prosperity. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Prosperity in terms of business, prosperity in terms of finances, prosperity, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. In terms of family, prosperity all around. Am I speaking to somebody? Yes. Tupigie Mwenyezi Mungu kwa mazuri. Praise the name of the Lord. Amen. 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 Elijah prayed, and in the seventh time, praise the name of the Lord. Akiwa anaomba tu, praise the name of the Lord. Anaomba anatuma servant wake, enda uangalie kama utaona kitu. Kijana anaenda anaangalia, anakuja anamwambia, man of God, I cannot see anything. Elijah akiwa anainuka, the Bible says he had buried his head between his feet. Praise the name of the Lord. Akiwa amepiga magoti anaitana, kijana anarudi mara ya pili anamwambia, enda tena, praise the name of the Lord. Mara ya saba, praise the name of the Lord. After praying bila kuinuka, praise the name of the Lord. Ndivyo aliona ati mbingu inachana na ngumi ya mtu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Am I speaking to somebody? Unajua shida yetu nini? Unaombaga alafu unainuka kuangalia ama mzee ameokoka ameacha pombe. Praise the name of the Lord. Ukiona hajaokoka, ukaribu kaigayura taiwa mahoya. Ukarani na kutulia mabreke. Praise the name of the Lord. Pray, praise the name of the Lord. Hata ukisikia akikuja ni kama bado umekunywa kidogo. Endelea kuomba. Praise the name of the Lord. And I'm telling you, you may not see a big sign. Praise the name of the Lord. But at the end of the day, you will see a sign. Praise the name of the Lord. Amen. And in finally, praise the name of the Lord. The Bible tells us ya kwamba kulinyesha sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukianza, praise the name of the Lord. Niliwaambia ya kwamba Mungu anaitwa Alpha na Omega. Praise the name of the Lord. He is not only the beginning, he remains. Praise the name of the Lord. He is not only the beginning, praise the name of the Lord. Ukijiconnect vizuri na yeye, praise the name of the Lord. You are finishing halitakuwa venye wengine wanamalizanga. Lazima umalize vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo in finality, praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Bado kulinyesha. Kutokana wingu ambayo inachana na hukumu ya mtu. Praise the name of the Lord. Kulinyesha mvua ambayo haijaonekana. Praise because of a man who did not stop praying. Praise the name of the Lord. Amen. You may be discouraged praying the first time, praying the second time, praying the third time, and nothing seems to be happening. Praise the name of the Lord. But finally, something will happen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. You can imagine how devastating it was. Noah ameanza kutengeneza ark for years. Inafika 100 years. Praise the name of the Lord. Bado anatengeneza ile ark. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. You can imagine for all those years anatengeneza ark. Praise the name of the Lord. Akiwa anaambia watu, Mungu anataleta mvua ambayo itamaliza watu wengi. Praise the name of the Lord. Noah imagine timwa kwa moto mwaka ile timia kieta tu. Hata kama ndio utachoka. Praise the name of the Lord. Lakini finally, Mungu hakumdisappoint. Praise the name of the Lord. Amen. Abraham akiwa 75 years. Akabwenda kubariki na mtoto wa kijana. Praise the name of the Lord. Akangojea miaka ingine 25. Na Mungu alimwambia 25 years. You can imagine 25 years waiting for a promise. Wamengojea miaka ngapi?
Praise the name of the Lord. Ngoja wiki mbili unasema au nabii ni uongo. Hakusema venye Mungu alisema. Praise the name of the Lord. 25 years waiting and this thing happened. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The problem with us, we are never patient enough. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. If you ever find yourself in the waiting room, it's either you are being prepared, praise the name of the Lord, or the blessing is still being prepared. Yeye alikuwa anatengenezwa ama awa baraka bado inatengenezwa. Am I speaking to somebody? Yes. Tupigie Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu. Tell somebody the end of faith is performance. Praise the name of the Lord. And every area of your life cannot be barren forever. Hawezi kuwa kwa Mungu, praise the name of the Lord. Alafu kila anga ya maisha yako ikuwe atetei matunda, praise the name of the Lord. There must be one, praise the name of the Lord. Kuonyesha kwamba ndio kuokoka kwako si bure, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Challenges ziliana, praise the name of the Lord. Lakini angalia vizuri, praise the name of the Lord. Kuna area ya maisha yako inatoa matunda. Praise the name of the Lord. Business may not be good, but family is good. To show you that I'm still together with you. Praise the name of the Lord. Finally, baby, shaky, but business I kwa bomu na kwa gebaro because I'm a pamoja na wewe. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? For now, see you. Amen. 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 Two secrets to commanding results. Siri mbili za command results katika maisha yako. What do you do when you want to command results in your life? Praise the name of the Lord. Absolute faith. Praise the name of the Lord. In God, demonstrated by total obedience. Praise the name of the Lord. See money too. Praise the name of the Lord. For now, see you. Come to obedient. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. The man peke yake ndio tuweke mbo obedient. John 14:12 says, truly, truly, I say to you, he who believes in me will also do the works that I do. And greater works than this will he do, because I go to the Father. Praise the name of the Lord. Ati wenye wataamini, praise the name of the Lord. Truly, truly, another version says, verily, verily, praise the name of the Lord. It's an assurance. Praise the name of the Lord. Ukiamini, praise the name of the Lord. Si ukiwa bishop, si ukiwa pastor, si ukiwa prophet, si ukiwa reverend. Yeyote ambaye ataamini, atatenda mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Kuliko yenye vitendwa na Yesu. Am I speaking to somebody? Ndio maana kwambia at the moment umekaa vizuri. Praise the name of the Lord. Kutakonjeka mtoto ploti, ana converse huito umwekelee mkono hivi apone. Praise the name. Odizo umefanya tena hivyo. Na wewe sio pastor, praise. Mbona umwekelea mkono akapona? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Si pastor anaponyanaga, praise the name of the Lord. Ni imani, praise the name of the Lord. Yeyote ameokoka, praise the name of the Lord. Na kona anaamini, praise the name of the Lord. Things happen. Praise the name. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Whatever you ask in my name, I will do it. That the Father may be glorified in the Son. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. The man who had absolute faith in the Bible rose beyond limitation and shook their generation. Praise the name of the Lord. Wale watu ambao walikuwa na absolute faith kwa Biblia, wanaamini Mungu, praise the name of the Lord. At the situations that look stupid, praise the name of the Lord. Wonder if you can imagine Mungu akwambia atakungojea mtoto 25 years. And then Mungu arudi akwambia don't sacrifice your kijana. It will look stupid. Praise the name of the Lord. But because they had absolute faith in Mungu, praise the name of the Lord. Abraham atakayekuwa sacrifice anambia kijana wake nataka tuende pale. Praise the name of the Lord. Wanaenda wabeba kuni, praise the name of the Lord. Anabeba kisu ya sacrifice lakini hajabeba kondoo ya sacrifice. Praise the name of the Lord. Kwa nini Mungu? Because he knew, praise the name of the Lord. Kwenye ulimtolea huyu na miaka 75, praise the name of the Lord. Utanipatia mwingine hata ukichukua huyo. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Sometimes people will look at you and the things that you do and you have absolute faith in Christ and they will look still stupidity. Praise the name of the Lord. Amen. Wakina wata hata tusuwa nyumbani. You and that you are stupid man of God. Praise the name of the Lord. Wana toro wako kama mtu anagira muhodi. Praise the name of the Lord. They will look at you. Praise the name of the Lord. And not understand why you do some certain things. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Wana asifiwe. But these are the things that command results. Am I speaking to somebody? Yes. Amen. Amen. You know, I'm surprised. There are three main things that men of God seek for. Praise the name of the Lord. Amen. To have a crowd. Kila mtumishi wa Mungu anatafuta crowd. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Bwana asifiwe. Na mimi nilirealize kwamba Mungu anatafuta crowd. Praise the name of the Lord. I did a covenant with God. In that I kwanza nilikuwa ya babati. Nikamwambia Mungu, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. In every time nitapata nafasi ya kusimama kwa madhabahu, wenda kuna mtu mmoja ama wawili ama wamejaa, nitakuwa nikihubiri kama it's the last day of my life. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. I can never be discouraged by the point they are. Praise the name of the Lord. Ikiokaa mwenye huduma maga goka, nikuja huduma hapa wakose kuja. I'm telling you, nitaomba the whole day, nikiwa nimelala. Am I speaking to somebody? Na nikimaliza agano yangu na Mungu,
Praise the name of the Lord. Ikifika niombe mwambie mwisho ni yeye. Praise the name of the Lord. And you will be surprised. Nitamaliza kukaa hapa. Nikifika kwa nyumba, praise the name of the Lord. Nilipo ile kazi nimefanya kwa madhabahu ya Mungu. Am I speaking to somebody? Lakini watu wengi wanatafuta crowd. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Unapata mtumishi anakuja hapo unapata nafasi salimiana. Praise the name of the Lord. Au kama uje another minutes. Praise the name of the Lord. Tuko kwa talk you go. Praise the name of the Lord. Uje na karate. Am I speaking to somebody? Okali kwa tele, owe tete ya tano, wata kisimama atumia kila mtu 30 minutes. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Watu wataangalia waone confusion. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. And because they want crowd. Hakuna mtu anafanya ndio akuwe na crowd. Praise the name of the Lord. Akimwagadi Nigeria kugira mahinya. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wengine wanaenda Nigeria kutafuta nguvu ndio wapate crowd. Praise the name of the Lord. Wengine wanaenda praise the name of the Lord. Kitui. Praise the name of the Lord. Kugira mahinya. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Akimwagadi yegevi. Akimwona kaina mobana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Crowd. The next thing that they seek, to at least be able to say something from the Bible. Praise the name of the Lord. Unapata mtu atakusema tu kitu. Tusitoe kutoka kwa Biblia. Whether ni right ama ni wrong. Praise the name of the Lord. Whether anaelewa vizuri ama anaelewi vizuri anataka kukusema. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. You will listen to some of the things that ministers say. Unasikia mambo mengine wahubiri wanahubiri unashindwa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Ngiye mwenye zumba kwa mazuri. Jambo la tatu wanatafutanga. Naona kabisa microphone hivi. Praise the name of the Lord. Atafuta kamoja. Kamoja tu kakianguka tu hivyo. Praise the name ni hivyo. Amekuwa fulfilled. Praise the anatengeneza poster. Praise the name of the Lord. Daga kila ambisha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Akina angalia zile makanisa tukono yanasikia uhuma. Tukeiwe hata praise the name of the Lord. Aipokuwa kama kuna wakati kuna wakati mgumu wa kuhubiri ni wakati. Praise the name of the Lord. Amen. Nini signs is falling sign and award. Praise the name of the Lord. Atiwa tena unaweza onyeshana ukiangalia kwa nini kwa adverts za TV watu wakitana crusade ati watu wakianguka watu wanaanguka. What is that now? Praise the name of what is that? Praise the name of the Lord. But imagine mtu ana organize na miracle service. Praise the name of the Lord. Na miracle service yeye ame organize. Praise the name of the Lord. Hakuna hata mmoja atatembea, hakuna kiwete hata mmoja atatembea, hakuna vipofu ataona na miracle service yetu talking about. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. We had men of God. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alikuwa na organize miracle. Alikuwa inaitwa miracle. Alikuwa inaitwa stretcher service. Stretcher service only. Si watu wenye inahitaji miracle peke yake. Wenye wako kwa stretcher. Praise the name of the Lord. Ndio wanakuja kwa hiyo service. Praise the name of the Lord. Na by the time anamaliza hiyo service. Praise the name of the Lord. Kuna watu watatembea. Am I speaking to somebody? Bwana asifiwe. Lakini sasa unapata uta invite utapanga event. Sasa this praise the name of the Lord. Uita mchungaji ni revival, praise the name of the Lord. Akuja ataka injili. Viwete wamekaa hapa mbele ajifanye ni kama haoni. Abadilize aende. Tuataki kuipika, praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. What shame? Praise the name of the Lord. Hiyo ndio inakaa namna gani? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na tunadhani tunashake dunia. What is uncommon about? Praise the name. Nikia uncommon na wewe. Praise the Lord. Akikogo. Praise the name of the Lord. At the right time, this meeting tuna organize. Praise the name of the Lord. At the miracle, my event za biashara. Praise the name of the Lord. Na wito wenye biashara wazo zimeanguka. Ama wenye hawana biashara wenye wataka miracle ya biashara. Praise the name of the Lord. Wanaitaka hapo successful businesses online. Praise the name of the Lord. Alafu nikuja nikutakiria utanunua gari ya 5 million na uko na 4.8 million. Praise the name of the Lord. What is that now? Praise the name of the Lord. Am I speaking to some? Unajua miracle ni nini? You come here, you believe. We pray. Praise the name of the Lord. Within 2 weeks you have a car. You don't know where you got the money from. That is a miracle. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I'm humbled whenever Shoshua nasimamanga. Anasema I came here, nilikuwa kwa streets. Saizi Mungu amebadilisha maisha yangu. Nakula na nakunywa. Sifanyi kazi, sijui hata nyumba inanipangwa namna gani.
Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Those who remember when she came, every now and then to God, praise the name of the Lord. Haikuwa pali pazuri. Praise the name of the Lord. Wana asifiwe. Lakini ukiangalia wale jo cast uko nao kwa ministry. Praise the name of the Lord. Gasekeha, ganyia, which word do I use? Praise the name of the Lord. Kaliko, where are we going? Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Wakati Elijah, praise the name of the Lord. Alikuwa anakasirisha mfalme. Mfalme anatuma wanaume 50. Praise the name of the Lord. Elijah anawaangalia hivi akiwa kwa mlima anawaambia, "If I be a man of God, kama mimi ni mtume wa Mungu, praise the name of the Lord. Moto utoke mbinguni wateketeza nyinyi wote." Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mpaka uone mwaki. Praise the name of the Lord. Mfalme anatuma wengine, praise the name of the Lord. Anasema, "If I be a man of God, then hao wengine wameteketea, ndipo mtateketea." Praise the name of the Lord. Mtu ya mwisho watu 50 wanajua. Ini mafuta na mafuta inakutangwa pole pole. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Madhani ya roho osho. Ni usema mwogi ya kuhenda magutama akai. Praise the name of the Lord. Akanyenyekea akamwambia, "Man of God, I know the anointing in your life. Praise the name of the Lord. Na najua saizi maisha yangu iko kwa masi yako. Praise the name of the Lord." Bwana asifiwe. And that person becomes saved. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? This one is a saizi na wanda sikuwa zinatumika na wanda mitume. Na manabi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kaidia tutaidi. Sema Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I remember a man of God alikuwa anaitwa Saint Patrick. Praise the name of the Lord. Wa Catholic tunamjua sana. Saint Patrick was a man of God. Praise the name of the Lord. Alikuwa nchi ambayo ilikuwa inaitwa Ireland. Praise the name of the Lord. Saint Patrick akaenda akapatana na mwanamke alikuwa analia juu ya mtoto wake kumwa na nyoka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Saint Patrick aliacha dhabu mwanamke akamuuliza imeenda wapi? Akaimbia mmoja kwa msitu. Akaenda akaitafuta, akaikamata akarudi nayo. Akaiambia, "Toka siku ya leo nimekupanish kwa rangi Ireland. Usikwai rudi huku tena. Na usikwai onekana kwa aina yako katika jina la Yesu Kristo." Akaikemea, praise the name of the Lord. Na wakati alikemea hadi saizi hakuna nyoka Ireland. Because of a prophet. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Mfalme wa hiyo Ireland. Praise the name of the Lord. Mtoto wake akagonjeka na akakufa. After 6 months. Praise the name of the Lord. Saint Patrick akaitwa. Praise the name of the Lord. Wakati alienda mbele za mfalme akaambiwa venye kulienda na prince akakufa. Praise the name of the Lord. Aliuliza alizikwa wapi. Akachukua nini. Akasign jina lake kwa kaburi. Praise the name of the Lord. Akasema afufuliwe. Praise the name of the Lord. Wakati alifufuliwa, baada ya miezi sita, kwa chini akiwa amezikwa, alipoa. Am I speaking to somebody? Those are real miracles. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Tupigie Mwenye Yesu makofi mazuri. Praise the name of the Lord. Saizi unapata maprofet wengi ni kizungu na vocabulary. Mani kile ni Korea online. You listen to them. Praise the name of the Lord. Mwadhani ya nothing happening. Nothing happening. Praise the name of the Lord. Nothing happening. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. We need to redefine our paths again. Na tujue nini tunataka kwa ufalme wa Mungu. There are things. Praise the name of the Lord. Wakati unataka kupanda na kiburi ya ministry, nasomaga Biblia ila ni humble. Ikanyeka ndio you don't know something, don't know anything. Unanyenyekea, praise the name of the Lord. Ukamenya do more prayers, praise the name of the Lord. Maybe pray because it's not a must. Praise the name. Maybe utafika nusu ya hiyo neema alikuwa nayo. Ndio tumeambiwa tutafanya makubwa na makubwa, praise the name of the Lord. Maybe praise the name, tukaa vizuri, tutatumika kwa njia kubwa kidogo. Tutatumika kidogo kama wao. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Tupigie Mwenye Yesu makofi mazuri. Saidi tunafanya ni jokes. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Naangalia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa upande wa Nigeria ambaye alikuwa anajulikana kama Bishop Idaho. So praise the name of the Lord. I think by this time ya bishop is I don't know if he's still there. Praise the name of the Lord. Saizi ni ya bishop. Praise the name of the Lord. Akiwa Bishop Idaho siku moja akiwa kwa gari, praise the name of the Lord, wakasubamishwa na Androbus na Mikora. Praise the name of the Lord. Bishop Idahosa, ule driver alikuwa na yeye akaogopa sana. Praise the name of the Lord. Akamwambia, "Usifungue mlango yako, fungua yangu." Praise the name of the Lord. Wakati alitoka kwa ile gari, praise the name of the Lord,
Watu wamesimama wameshika mabunduki wanamwambia laleni chini. Down, down, praise the name of the Lord. Just shake our mood. Oh, praise the name of the Lord. Do you shop it down, sir? Akawangalia akawambia, if I be a true man of God, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama mimi sikujiita nilijiita. Kama kuna mafuta ya Mungu juu ya maisha yangu, praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Leo kuna mambo tatu itatendeka. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri. Aidha kukwenda mmoja wenu ataparalyziwa, praise the name of the Lord. Aidha mkufe leo, praise the name of the Lord. Ama nyinyi wote mkongwe na blindness. Praise the name of the Lord. Amen. And I'm telling you it happened. Praise the name of the Lord. Amen. When you are discarded, hata saizi, ajawaiweza kuexplain. Praise the name of, and he's still alive. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna hatu wanasema, hatu wali shoot and nothing happened. Praise the name of the Lord. But after that experience, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Yes. Bwana asifiwe. Amen. And we are saying we are doing ministry. Praise the name of the Lord. Amen. Di Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Ambia Mungu atusaidie. Praise the name of the Lord. Unaangalianga man of God kwa TV akisema I am fulfilled ama nimefika ama unaangalia mtumishi wa Mungu amesimama kwa madhabahu na chenye anaongelea ni venye alinunua suti Brazil na shindwa. He madness. Praise the name of the Lord. Ati Mungu anaona ako fulfilled anaongelea kuhusu saa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ama anaongelea kuhusu gari yenye anunua na shindwa. What are you talking about? Do you know ni songs tumepatiwa. Unajua ni uhai wa watu uko nayo. Praise the name of the Lord. And then us mama bado invest spiritually in the lives of those sons and daughters. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Ukapo unaongelea kuhusu sana gani. Praise the name of the Lord. May God help us. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. The next one is the law of honor. Praise the name of the Lord. Amen. Two secrets to commanding. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. To commanding results in our life. The law of honor. Hebrews 7:1. For this Melchizedek, king of Salem, priest of the Most High God, met Abraham returning from the slaughter of the kings and blessed him. Praise the name of the Lord. Kuna mfalme ambaye anajulikana kama Melchizedek. Praise the name of the Lord. Now one thing about Melchizedek, praise the name of the Lord. Hakuwa mfalme tu, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. And to him Abraham apportioned the tenth part of everything. He is first by translation of his name, King of Righteousness. And then he is also King of Salem. That is King of Peace. Praise the name of the Lord. Amen. Kisikia ni king, ni mfalme wa utakatifu, na ni mfalme wa amani. Praise the name of the Lord. Unajua ni description ya Mungu mwenyewe. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. He is without father or mother or genealogy. And has neither beginning of days nor end of life. But resembling the Son of God, he continues a priest forever. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati Abraham alipatana yeye alimtolea fungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na wakati alitolea fungu la 10, hapo ndipo Walawi walikubaliwa kula fungu la 10. Am I speaking things in the Bible? Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Watani ya rogosho. But this man was not their genealogy. Received tithes from Abraham and blessed him who had the promises. It is beyond dispute that the inferior is blessed by the superior. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Ateni beyond dispute. Praise the name of the Lord. Amen. Now we can't argue about it. Ya kwamba yule ambaye ni superior. Praise the name of the Lord. Be a blessing to yule ambaye ni inferior. Praise the name of the Lord. Amen. How can I bless Shosho? Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Siwezi kubariki na miaka yangu. Praise the name of the Lord. Na barikiki juu ofisi yangu ya kiroho. Praise the name of the Lord. Otherwise when it comes to physical things, she can bless me. Yes. Praise the name of the Lord. The superior blesses the inferior. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. And that is why I don't understand wakati umekuja kwa madhabahu. Ulikuwa umekujia baraka and then kuambia barikiwa. Ukienda unaniambia barikiwa pia mtumishi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Huko yeleta kila mtu anaso kwa wale tika nyumba inia. Praise the name of the Lord. Amen. Niwaambia the other day, praise the name of the Lord. Amen. Ukiwa na shamba, unailimaga, alafu unapanda, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ukipanda unapalilia, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mwadhani ya roho osho. Amen. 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 Kati ya shamba na mwenye shamba nani ana benefit? Ha? Ukiwa na shamba, utumia kupanda kitu, praise the name of the Lord. Kati ya shamba na mwenye shamba nani ana benefit? Praise the name of the Lord. Kuna pali shamba ina benefit. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe. Na juu ya benefit ndio maana unapandaga, umechimba, alafu umepanda, alafu umepalilia. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Ukibebwa na mtu na gari, praise the name of the Lord. Before uende kutoka, nani anafaa kuambia mtu asante? Nani anafaa kuambia yule mwingine asante? Mwenye umebebwa. Na nani anafaa kuambia mwingine barikiwa? Ati? That is why we miss it. The superior blesses the inferior. Praise the name of the Lord. Utamwambia barikiwe na wewe una gani? Unamwambia barikiwe na gani? Praise the name of the Lord. Nimwambie ni asante na yeye akwambie barikiwa. Upokee mafuta ya gari. Next time, praise the name of the Lord. Mpigiane matai hivi kwa barabara. Am I speaking to somebody? In terms of vehicular blessing, ikuta ni upande wa baraka za kigari. Praise the name of the Lord. Ako juu yako ndio kuna neema ya kukubariki. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Tupigie Mwenyezi makofi mazuri. The superior blesses the inferior. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati Mungu alikuwa anataka kubariki mwanadamu, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Alisema aje? Praise the name of the Lord. Wakati juange panya mwingine ambaye ni greater kumliko, praise the name of the Lord. Alisema I swear by myself. Praise the name of the Lord. It's in our Bible. You have one, you only swear. Tunasema toyaga in the name of God. Praise the name of the Lord. Yes. Na tunaambia usiswear because kama huwezi kujenga, do not swear by anything that if you cannot be able to create. Praise the name of the Lord. Mm-hmm. Bwana asifiwe. Na juu lawyer swearing, you only swear by what is greater than you. Praise the name of the Lord. Mm-hmm. Bwana asifiwe. Juu hakukuwa na mtu ambaye alikuwa greater than yeye. Alisema I swear by myself. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Na baada ya Ibrahimu kupeana fungu la 10, praise the name of the Lord, akabarikiwa kama possessor wa earth na wa heaven. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. When you meet someone with a superior grace, praise the name of the Lord. Ukonana mtu kama Joshua kuna miaka 70 na bado anakula nyama. Praise the name, ndoambia sisi hata hatujafika. Praise the name of the Lord. Bwana atakaribia miaka yake. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Wewe umeshaanza kuwekwa Marut Canal huko. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Yes, don't trivialize results. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna watu wanakuwa na tumadharau twingine, unaangalia wachungaji, unaanza kuwachambua kutoka Ng'ang'a, kutoka Bishop Pius. Praise the name of the Lord. Na wewe utalea mtu yoyote, hao wamepanda wachungaji Kenya. Praise the name of the Lord. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Wewe mtu ni mtu unayeta, lakini wewe unajua wenye wako wangi vizuri, wenye si wachungaji wa ukweli. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Be humble. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana, kama utalipia mtoto school fees, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Enda nyumbani tolea baba yako kofia. Praise the name of the Lord. Mwambie daddy, I know it was not easy. Tulikuwa wanane na si wote hakuna mwenye alikosa kumaliza shule. Praise the name of the Lord. Amen. Otherwise, praise the name of the Lord. Kuna a season in your life even paying your own school fees you can't. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tupigie mwenye sumu kwa mazuri. Let me tell you something. When you want to rise to greater heights, mark this. This is the most special thing about the service of today. Because I may never say it again. Praise the name of the Lord. Amen. This is exclusive for you. Praise the name of the Lord. Amen. The reason as to why tunasaidiana, the needy. Praise the name of the Lord. Ndio wakati jipata hiyo situation ambayo uko ina need situation, Mungu akusaidie. Usikwaisa ulika. Ndio kanenda mbona uko ina majori wale. Praise the name of the Lord. Make sure tutaidagia ya matari. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. But if you want to rise to greater heights, so to superior levels. So, praise the name of the Lord, to greater levels. Praise the name of the Lord. When you are sowing to the altar, you don't sow to me. You sow to the anointing, praise the name of the Lord, that is greater than you that can shift your life. When I sow to my door, praise the name of the Lord, I'm sowing, ndio nikifika miaka kama yake, watoto wangu walikumbuke. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Where are God? Praise the name of the Lord. Chiamani yo kanajero. What I'm supposed to do? Praise the name of the Lord. Ninuweke mafuta. Praise the name of the Lord. Mwambia chairman, I want to show into that vehicle. Praise the name of the Lord. Miake hiyo gari mafuta. I'm telling you, that scene nimepanda itaccelerate gari yangu. Amen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I've done it several times. Because I knew and I know what I'm doing. Praise the name. There's a grace. Praise the name of the Lord. I'm a bishop. Praise the name of the Lord. You think it's a joke? You think no, okay, praise the name of the Lord.
I'm sowing because I know. Praise the name of the Lord. Bona asifiwe. Hallelujah. It's actually true. Before I bought my first car, I used to save and buy fuel for my pastor. That is it. That is it. Praise the name of the Lord. You sow into that anointing. Have I spoken to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. To begin with, there's a mark of myself. Let me tell you something today. You can never receive the anointing of a man you dishonor. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hata ni kuwa anointed aje. Kama umiyeshimu na weshimu kilicho kwa madhabahu, you can never receive anything from this house. Praise the name of the Lord. You only receive from a grace ambayo unaheshimu. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Na ikiwa ndio na oka atia kwa miaka. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wana miaka huko huko. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Huko huko na kitu ambacho. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Siwezi ona miaka atia, but praise the name of the Lord. But you see the way we serve. Praise the name of the Lord. Because I honor the grace in his life and he honors the grace in my life. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Honor opens the door to receiving the anointing in any man. Praise the name of the Lord. Amen. But there are some people you will honor and you will automatically receive the anointing. Am I speaking to somebody? Amen. Praise the name of the Lord. Na ndio maana juu Elisha alinyenyekea chini ya Elijah. The Bible quotes alikaa miaka 11 hata bila kuprophesy. Afuatatu Elijah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Afuatatu Elijah. After 11 years of training, the Bible says alikuwa na mafuta mara mbili yenye ilikuwa juu ya Elijah. Am I speaking to somebody? Yes. You'll be surprised. Praise the name of the Lord. Amen. The anointing I served before God entrusted me with my own altar. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? See kwa manifest to give their prophecy. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia tu mtu. Nampatia ujumbe, anadhani nampatia watu. Oh, praise the name of the Lord. Akienda inatendeka, mimi ndo najua venye nafanya. But praise the name of the Lord. But I knew what God was doing that time. Praise the name of the Lord. You'll be surprised. Praise the name of the Lord. See why you get and mimi nikiwa huko. Praise the name of the Lord. Not as you were as you are. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Nilikuwa najua niko training. Am I speaking to somebody? Yes. Pigia mwenye zuma kwa mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Everything you have not seen in your life, you have not known how to receive it because it is available. Kila kitu, praise the name of the Lord. Ambao unahitaji katika maisha yako. Iko available. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ni venye atajua njia ya kuirelease. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Akienda uone mtu anataka kuembarasi wako gari juu ya 50 shillings. Lipa hiyo fare uone kama utaikosa fare. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Ukosa mtoto. Enda kwa uma na baya medeliver. Praise the name of the Lord. I just want to wash this plate for you. For free. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I just want to wash this clothes for you. Praise the name of the Lord. Aikis kudanga ukimwashia hizo vyombo hiyo siku. Ukimwashia hizo nguo hiyo siku. Praise the name of the Lord. I'm telling you, God in his own way must remember you. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tupigie mwenye zuma kwa mazuri. 2 Chronicles 9:1. Now when the queen of Sheba heard of the fame of Solomon, she came to Jerusalem to test him with hard questions. Having a very great retinue and camels bearing spices and very much gold and precious stones. When she came to Solomon, she told him all that was on her mind. Praise the name of the Lord. Amen. Queen of Sheba, ni chief. Niambi. Praise the name of the Lord. Ni nani? Ni queen. Kumaanisha hata yako na empire na rani. Praise kumaanisha hata yako na nchi ambayo iko chini yake. Praise the name of the Lord. Kumaanisha ni mfalme wa nchi fulani. Praise the name of the Lord. But amesikia kuhusu mfalme mwingine ambaye anaitwa Suleiman. Praise the name of the Lord. Ako na wisdom inakaa ya Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema alibeba gold. Akabeba silver. Akabeba. Praise the name of the Lord. Mfalme anaenda kwa mfalme mwingine na mfalme already amebarikiwa na pelekea hizo vitu za nini? Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. He is planting into the superior. Praise the name of the Lord. If you want to rise, praise the name of the Lord. Amen. So into the higher. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. There's a time I will watch the DJs like he preach. Praise the name of the Lord. Apeane namba hapo. Nijaribu juu chini. Nitume kitu. Because I know it doesn't just happen. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe.
Kuna kadi nitaangalia wengine wakihubiri praise wako huku wako na chenye nataka praise the name of the Lord. I want more than that, but I have to honor whatever they have and I will sow into their ministries. Am I speaking to somebody? Yes. You sow into the higher. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Tupigie Mwenyezi Mungu kwa mazuri. And I told you the other day, praise the name of the Lord. Amen. There's a time tutafika hapo, praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na tutainuliwa sana. And this altar can never rise. Uacha ukiwa chini. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wakati ukiona na kama sasa tulikuwa na fundraise. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Nikitoa 10, praise the name of the Lord. Kuna wengine walikuwa wanatoa 10, wengine wanatoa 5. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Wengine wanatoa 2. Praise the name of the Lord. Hiyo wakati nikisimama na milioni tunajenga cathedral. Praise the name of the Lord. Mwingine akinao atakuwa tusimama na milioni. Wengine asimama na 1500. Wengine asimama na 1200, wengine wanatoa 2000 size. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Yes. As the church expands, praise the name of the Lord. Yako are going to expand with it. Hallelujah. Amen. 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 Are we being blessed? Yes. Yes. Praise the name of the Lord. Amen. The greater blesses the lesser. Praise the name of the Lord. Amen. She first acknowledged that Solomon was greater than her. Praise the name of the Lord. Amen. It is not weakness to acknowledge that someone is greater than you. Praise the name of the Lord. Amen. See weakness to acknowledge that kwamba mtu ni superior kukuliko. Praise the name of the Lord. Amen. What do I lose by acknowledging that you show? Amenishinda na miaka. What do I lose by acknowledging that chairman? Praise the name of the Lord. Amebariki. Si ni ukweli? Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Amen. It is not weakness acknowledging that someone is more blessed than you. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. She sold to Solomon, and after that she received everything that she needed. Am I speaking to somebody? Yes. The same book, 9:12 says, and King Solomon gave to the queen of Sheba all that she desired, whatever she asked besides what she had brought to the king. Praise the name of the Lord. One asked if he will. So she turned back and went back to her own land with her servants. Praise the name of the Lord. Hakupatua tu kitu moja, alipatua kila kitu alikuwa anatamani. Praise the name of the Lord. Chochote tunatamani, praise the name of the Lord, kimefichwa kwa chenye tunaheshimu. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Honor. Praise the name of the Lord. Amen. Tell somebody the law of honor. The law of honor. If you want a wedding, praise the name of the Lord. Amen. Enda kwa watu wanafanya hiyo harusi. Praise the name. Peleka zawadi mzuri. Si unachukua bahasha alafu unaweka toothpick hapo katikati. Ama unachukua bahasha uonekane una support. Kwanza siku hizi kuna kiroho kimbaya sana. Praise the name of the Lord. Anaweka bahasha makinda kile ya mara haruta. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Am I speaking to somebody? Watu wanachukua bahasha kuficha chenye anatoa. Praise. Juu hata yeye mwenyewe anaibika na chenye ametoa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Wacha Mungu atuneemeshe. Praise the name of the Lord. Ukikuja kupanda kwa madhabahu, praise. Whether you have an envelope or not, you are proud because you know that you are giving this from your heart. Am I speaking to somebody? Yes. Enda kwa hiyo harusi. Praise the name of the peleka envelope. Panda into their life. Praise the name of the Lord. Amen. Na uambia Mungu, hivyo nimewapandia. Praise the name of the Lord. Hata mimi, praise the name of the Lord. Nafanya harusi. Amen. Am I speaking to somebody? Yes. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hakuna kitu sasa tukona kitu tabia tungine kuyakuya. Praise the name of the Lord. Unaita unapata mtu ameorganize harusi. Anaangalia marafiki zake anaona. Anaona Mariam. She's a good friend of mine anakuita harusi. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Maweto hiki, praise the name of the Lord. Wewe kama mtu niende garute. Praise the name. Wako unaikuwa group ya WhatsApp. Yo unasema unajua hasa toka nitajabaza. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Amen. Tutigero wash drama. Praise the name of the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Amen. But then you may not have much. Praise the name of the Lord. But ukiona wanasimama na kitu fulani, support them. When your time comes, people will support you. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. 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 When you forget to celebrate an anointing, forget walking in it. Praise the name of the Lord. Akiukiwa mwimbaji ndivyo umeimba tu just album umeimba tu nini ya kwanza. Praise hata ujafanya video. Praise the name of the Lord. Na unaangalia bendigeza unashindwa sasa bendigeza naimba nini. Praise the name of the Lord. Unaangalia Regina Mudhoga unashindwa. Regina Mudhoga unashindwa. Ukora adimu mtu si inaga tu. Praise the name of the Lord. Bwana hata ujafanya video. Praise the name. Na unaangalia unaanza kuwa criticize. I'm telling you this, those people didn't
reach there by chance. Ndio hakufika hapo juu ya guess what. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. The time had come na Mungu akawainua. Praise the name of the Lord. Ukiwadharau, forget kuinuliwa ufika ndio umefika. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Be very careful. Si mtu atabarikiwa na gari, huyo kutoka anunue gari. Ile maringo yako nayo. Sikuizi anakuja tu kupandisha kilio. Praise the name of the Lord. I'm telling you the moment you continue with that language. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Forget about driving your own. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. And we just see anasi ito ito okete. Wengi ambao watoto wa miaribika. Praise the name of the Lord. Ichuliangalia mtoto wa enye ukauna mbaga ni kama afikiri yangi. Yo mtoto wa kia miaribika. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Mungu atusaidie. Honor into graces. Praise the name of the Lord. When you don't honor grace, forget about walking in that grace. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I've seen people. Praise the Lord. One who was a kwanza, online brokers. Praise the name of the Lord. And after his scandal, only man from Maria Berebo was to run a call. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. I've seen them. Mungu akuwapandisha akuwabariki na ministry, but the same battles wanapigana. Praise the name of the Lord. Unasikia ndio kanaizwa kiskando, anakuja anakwambia unashindwa. Praise the name of the Lord. How do you help our him in that situation? Unakumbushwa. Remember. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Your time alikuwa anaongea unashindwa. Kai after all of that, after all I've stood with her. Anaweza ongea maneno kama unasikia uchungu unashindwa utasema nini? Praise the name of the Lord. Ukimagine yule mtu ameongea na yule mando ameongea unaumwa. Am I speaking to somebody? Size inafika hapo. The same people, the same ones. They were fighting me with this one atingwa nazo. Praise the name. Be careful of what you sow. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndo maana inaitwa sowing. Juu kisow lazima uharvest. Praise the ukisow vita lazima utaharvest vita. Waso juko. Tara juko. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Amen. Praise the name of the Lord. Wewe utakuwa na karakta kaa, huyo mhubiri anakuhubiri nini? Wewe ni mnitafuta je mhubiri mkashindwa. Praise the name of the Lord. Kama unataka kuwa mhubiri, praise the name of the Lord. Mabore yako uchoka wa mama ndo makajira hadi mwili. I'm telling you for free. Utakuwa ukisimama hapa, praise the name of the Lord, watu wanashindwa hata hizi. Unachosha watu. Sieti hauna neno, praise the name of the Lord. Kuna sindu lizo ya kudharau mafuta. Watu hata ikuheshimu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na watu wakua na karakta, praise the name of the Lord. Kwenu wakati wa sadaka, praise the name of the Lord. Mwana asipata marajo mati yonu, praise the name of the Lord. Ama yu ndo wakati juu anajua sadaka ndio next, anajitua anaenda choo. Praise the name of the Lord. I'm telling you, if you want to be a minister, praise the name of the Lord. Utakuwa kitana ni wakati wa sadaka, praise the name of the Lord. You see the same kind. Praise the name of the Lord. Mwana asipiwe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Mwana asipiwe. To begin with this human confirmation. Wakati wengine wanasimama wana wao. Hamsini ya madinako. Praise the name of the Lord. Wana asibiwe. Wadhani ya rogo washo. Praise the name of the Lord. Tito anodore ni juna wana ni kama wana kuchosha. Praise the name of the Lord. Afirte kanda dhati. The moment that kenu wakati wako wakusimama wana wewe. Praise the name of the Lord. The same madharao ulikuona panda nayo. Praise the name of the Lord. Wadhani na kupandia na the same. Praise the name of the Lord. Am I speaking to somebody? Commanding results. We should be careful of what we see under the sun. Tukumaliza na maalisha. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Nataka tusimame. Sema Bwana Yesu. Nakuja mbele zako. Kule naweza kuwa nimepanda. Mbegu mbaya bila kujua. Naomba msamaha. Kutoka siku ya leo. Nipatie neema ya kupanda mbegu ambazo zitabadilisha maisha yangu. Kwa wale tunakaa na wao, wale tumezaliwa pamoja. Ukanisaidia kuwa baraka katika maisha yao. Na ukinisaidia Jehova, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Niliomba na kuamini. Kindly chairman, saidia leo mwombe na Mungu atakubariki na atuonekanie. Mungu wangu baba yangu. Mungu wangu baba yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakuomba Mungu. Ninakuomba Mungu. Ukaitakase nafsi yangu. Ukaitakase nafsi yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Popote nimepanda uovu. Popote nimepanda uovu. Ninaomba utakaso. Ninaomba utakaso. Na msamaha. Na msamaha. Kupitia damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Popote nimepanda mabaya. Popote nimepata mabaya. Ninaomba utakaso. Naomba utakaso. Kupitia damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu. Nikasafishwe. Nikasafishwe. Moyo
moyo wangu, moyo wangu, mwili wangu, mwili wangu, nafsi yangu, nafsi yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatangaza, ninatangaza kupitia nguvu za Mungu, kupitia nguvu za Mungu, ya kwamba kuanzia leo, ya kwamba kuanzia leo, itafanyika, itafanyika matokeo, matokeo maishani mwangu, maishani mwangu, kila kitu, kila kitu kinachozuia, kinachozuia uzalishaji, uzalishaji wa matunda mema, wa matunda mema katika maisha yangu, katika maisha yangu, ninakataana nayo, ninakataana nayo katika jina la Yesu. Roho yoyote inayozuia uzalishaji wa kufanikiwa kwa maisha yangu, ninakataana nayo katika jina la Yesu. Ninafungua baraka ya uzalishaji wa matunda mema na kubarikiwa na kufanikiwa na wokovu wa familia yangu katika jina la Yesu. Kizuizi chochote kinachozuia kufanikiwa kwangu, ninakitangazia katika jina la Yesu. Achilia maisha yangu, achilia familia yangu, achilia watoto wangu katika jina la Yesu. Na kuomba Mungu, kuomba Mungu nikomboe kutokana na minyororo ya kuregeshwa nyuma katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kunipa uwezo, hekima na maarifa itokayo kwako katika jina la Yesu. Thank you Lord. And Jesus, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, we pray, trusting that we live in Jesus' mighty name. Amen. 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 Tupigie Mwenyezi Mungu makofi mazuri.